Mgombeaji wa urais kwa tiketi ya chama cha Safina Jimmy Wanjigi amesema chama hicho kitawasilisha wagombeaji kwa nyadhifa zote za uchaguzi kote nchini. Wakati huo huo, wanasiasa wamehimizwa kuvumiliana wakati wa kampeni za kisiasa ili kuepusha hali ya kugawanywa kwa nchi hii kwa misingi ya kikabila. Akiongea katika mkutano mmoja huko Malindi, mgombeaji wa urais wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi alisema chama hicho kitawasilisha wagombeaji katika nyadhifa zote za kuchaguliwa. Wanjigi ameahidi kuwa chama hicho hakitajiunga na muungano wowote wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti mwaka huu. Tulikuwa na siku tano tu NDC na deadline ya ORPP. Na kwa hiyo muda tulipata wa candidate mia kadhaa nchini. Kwingineko, mbunge wa Naro Kaskazini Moitalelo Lekenta amewaahidi wakazi wa kaunti ya Naro kuwa reli ya kisasa kati ya Suswa na Duka Moja na Kekonyokie itaongezwa iwapo watachaguliwa kuwa governor wa kaunti hiyo wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Olekenta, ambaye alikuwa katika kaunti ndogo ya Narok Mashariki, amesema reli hiyo ya umbali wa kilomita 34 hadi mji wa Narok itajengwa ili kuunganisha mji huo na maeneo mengine ya nchi. Reli mpaka ifika Narok town iko kilomita 34 peke yake. Tungataka hiyo 34 kilometers ifikishwe huko ndio tuweze kupata railway station Narok town, ndio tuweze kusafirisha vitu kutoka huko tupeleka wapi? Nairobi, tupeleke kila mahali. Kuliko ihang hapa na aina usaidizi yote. Na katika kaunti ya Mombasa, aliyekuwa kamishna wa tume ya taifa ya polisi Murshid Mohamed amesema hali ya kushuhudiwa tena kwa malumbano ya kisiasa na visa vya machafuko humu nchini itagawanya zaidi nchi hii iwapo haitadhibitiwa. Jana watumie fahamu vizuri, wapige kura kwa watu ambao wana sera zitakazoweza kuwakomboa kwenye hali hii ambayo inawafanya wao watumike vibaya. Wasikubali kabisa kutumika na hawa hawa wanasiasa ambao wanatuletea mfumo wa mambo ni yale yale, kutumia vijana vibaya, kuleta fujo. Na hatimaye, viongozi wa kanisa katika kaunti ndogo ya Likoni, kaunti ya Mombasa, wametoa wito kwa wagombeaji wa viti vya kisiasa kuhimiza amani wakati huu wa kipindi cha kampeni za kisiasa. Wakiongozwa na kasisi Henry Ndune wa kanisa Katoliki la Our Lady of Mercy huko Mtongwe, viongozi hao wamesema visa vya machafuko huongezeka wakati wa kipindi cha kampeni za uchaguzi. Kwa ningependa kuanza na watu wetu na watu wote wa Kenya nzima kwamba wakati wa uchaguzi huwa unakuja na unapita. Kwa nini tuzozane kila mwaka tunapokuwa na uchaguzi? Sababu sio sisi. Sababu ni viongozi ambao tunataka kuwachagua. Watatupa sera zao, zingine nzuri, zingine za kutushawishi, lakini ningeomba tuwe na utulivu. Kwa sababu kila mwaka tunapopigana tunaharibu mali nyingi, tunaharibu maisha ya watu wengi, lakini mwaka huu niende tu nipige kura na niwe mtulivu pale ambapo ninaishi.